Elsewhere, 24 people have been quarantined in Makueni County after they were suspected to have defied government directives and travelled from Mombasa to Makueni. The 24 have, however, denied the allegations, claiming that they were travelling from Wote in Makueni County. The 24 were quarantined after being suspected that they had traveled from Mombasa County. Police officers in Makueni County intercepted a vehicle ferrying the 24 passengers in Makueni County. Jana tuliweza kushika matatu ambayo ilikuwa na abiria 24 katika sehemu za Mukuyuni. Na sisi kama kamati tumesema wale si watu wa kuwapembeleza ati waende wafanye mambo ya quarantine katika manyumbani yao. Wote tunakusanya na tunawapeleka KMTC Makindu, ile mandatory quarantine, ndio wawe mfano kwa wengine. However, the passengers have denied the allegations, claiming that they came from the water area in Makueni County. Mimi nilitoka nyumbani hapa kwa la asubuhi nikaenda Makueni hospitali. Kutoka hospitali nikirudi nikakuja stage nikapata gari hii ambayo tumepanda hapa. Kukuja kufika hapa Mukuyuni, polisi wakasimamisha wakatuambia tunatoka Mombasa na tumetoka Makueni. Sisi wote hapa tumetoka Makueni. Sasa naona wanasema ati tumetoka Mombasa. Na mimi hata Mombasa sijai kanyaga kama mtu. The passengers are now calling on the county government of Makueni to release them, saying they are innocent. Sasa tuzi tunauliza, kulikuwa na roadblocks, si ndio? Mali hii gari ilitoka. Zilipitia aje huko kitambo ifike huko wote? Makueni County has recorded more than 10 positive cases of COVID-19, with Kivutha Kibwana saying that the number of healthcare workers has been increased in a bid to curb the spread of COVID-19. Watu 50,000 tayari wamekuwa capacity built, wakajua hii mambo ya COVID, dalili za ugonjwa ni nini kifanye mtu aepuke. Wanafunzwa mambo ya wale wako most vulnerable, kama wale ni wazee, ni wana mgonjwa wa sukari, hypertension, wana ujuzi wa kujua jinsi kimaisha watu wako katika household. Ndio tuwe sasa kuna wale wanatusaidia kuangalia kila household kukiwa kuna shida, hata hizi mambo za tracing na nini. Mwangi Maina, TV 47, Nairobi. Thank you, Mwangi.